Hujambo msikilizaji, karibu kwenye matangazo haya ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwote. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii: manusura waliokimbia mapigano katika mji wa El Fasher nchini Sudan waelezea ukatili walioshuhudia baada ya mji huo kutwaliwa na RSF mwezi uliopita. Waandamanaji nchini Brazil wapambana na polisi na walinzi wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, wakidai haki ya ardhi ya makabila asili nchini humo. Na leo dunia ikiadhimisha siku ya homa ya mapafu, tunajadili kwa nini bado ugonjwa huu unasalia kuwa mojawapo ya magonjwa ya kuambukizwa yanayowaua watoto kwa kiwango kikubwa. Ukipata mtoto ako na zile signs and symptoms za homa ya mapafu, usitibu mtoto wewe mwenyewe. Nenda katika kituo cha afya, wacha wamwangalie mtoto wako, waangalie wanahitaji kufanya test zipi na wakuelekeze. Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa nampisha Halima Nyanza kusomea muktasari wa habari. Karibu Halima. Asante Phils, na habari za asubuhi msikilizaji. Manusura waliokimbia mapigano katika mji wa El Fasher nchini Sudan wameelezea kushuhudia ukatili wakati mji huo ulipoangukia mikononi mwa wapiganaji wa RSF mwezi uliopita. Wapiganaji wa RSF wamekanusha kuua wagonjwa wapatao 500 na wafanyakazi katika hospitali ya wazazi ya Saudi baada ya kunyakua mji huo kutoka kwa jeshi la Sudan. Msemaji wa mtandao wa madaktari nchini humo amesema wapiganaji wamekuwa wakidai kupewa malipo ili wafanyakazi hao wa afya waweze kuachiliwa huru na kwamba wengine hawajulikani walipo. Mmoja wao, familia yake iliweza kulipa fedha ya kumkomboa, amewasili katika mji wa Tawila akiwa salama na wengine walinyongwa, huku pia wengine 4 waliobakia wafanyakazi wa huduma ya afya. Mpaka sasa hatuna taarifa zozote zinazowahusu. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa UNICEF limearifu kuwa Israeli inazuia kuingizwa Gaza kwa zaidi ya mabomba sindano milioni 1 kwa ajili ya chanjo ya watoto. UNICEF imesema misaada hiyo, ikiwemo maziwa ya watoto wachanga, jokofu kwa ajili ya kuhifadhia chanjo, imekuwa ikisubiri kibali tangu Agosti. Shirika hilo la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa limesema misaada zaidi imekuwa ikiingia Gaza tangu kusitishwa kwa mapigano, lakini baadhi ya vitu muhimu vinazuiliwa kuingia. Hata hivyo, Israel imekanusha madai hayo. Waandamanaji nchini Brazil wamepambana na polisi na walinzi wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi baada ya kutaka kuvamia mkutano huo, wakitaka washiriki wa mkutano huo kuondoka, huku wakiwa na mabango yaliyobeba ujumbe wenye kudai haki ya ardhi ya makabila ya nchi hiyo. Wengi wao ni wakosoaji wakubwa wa uharibifu wa mazingira uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na ukataji miti ovyo. Kiongozi mmoja kutoka jamii asili ameliambia shirika la habari la Uingereza Reuters kwamba wanataka ardhi yao iwe huru kutoka katika biashara kubwa za kilimo, uchimbaji wa mafuta, uchimbaji haramu na ukataji haramu wa misitu. Na watu 2 wamefikishwa mahakamani nchini Afrika Kusini kuhusiana na mauaji ya msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya Kenan Febos pamoja na Tobelo Motsane yaliyotokea mwaka 2023. Kwa mujibu wa polisi, mauaji hayo yalitokea katika mji wa Durban na yalionekana kuwa kama ya kupangwa. Watuhumiwa hao Siyabonga na Mulusi Ndimane walirejeshwa kutoka Eswatini na watafikishwa mahakamani pamoja na watuhumiwa wengine 5 kesi itakapoanza kusikilizwa. Hii ni BBC. Muktasari wa habari umesomwa kwako na Halima Nyanza. Matangazo haya unayopokea kupitia FM na redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na Kati, ikiwemo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lizadel Radio, Radio 1 nchini Tanzania, County FM nchini Kenya na Voice of Muhabura nchini Uganda. Lakini yako kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Karibu. Mimi ni Phyllis Mwote. Tunaanzia nchini Sudan ambapo kuna madai ya kutisha kuhusu
kuhusu ukatili unaodaiwa kufanywa na RSF, mauaji ya takriban wagonjwa na wafanyikazi 500 katika hospitali ya mwisho iliyokuwa ikifanya kazi mjini El Fasher. Umoja wa Mataifa umelaani mauaji hayo ya kinyama ambayo kwa mujibu wa taarifa yalitekelezwa wakati RSF ilipofanikiwa kuutoa mji huo uliokuwa umezingirwa na ambao ni eneo kuu la mapigano katika vita hivi vya wenyewe kwa wenyewe dhidi ya jeshi la serikali. Wiki mbili baadaye, BBC imeweza kuzungumza na mfanyikazi wa hospitali na mgonjwa waliokimbia eneo hilo muda mfupi kabla ya RSF kufika. Msikilizaji, ni kupe onyo kwamba simulizi zao katika ripoti hii ya mwandishi wetu wa Afrika Barbara Plett Asha inayowasilishwa na Beldin Waliaula zinaweza kuwa za kusikitisha. Alhamdulillah usilna tawilan baad maana shadida. Mohamed Abdu Teia alikuwa hospitalini siku ambayo mji wa El Fasher ulitekwa na wapiganaji wa Rapid Support Forces RSF. Alikuwa amejeruhiwa awali kutokana na mashambulizi ambayo yalikuwa yakilenga mji huo, ila na jeraha mguuni aliweza kukimbia mji huo kwa miguu na kufika katika mji wa Tawila. Njiani alisimamishwa na wapiganaji wa RSF ila hakuzuiliwa kama wengine. Hawakunichapa ila waliniuliza maswali mengi kwa sababu ya jeraha nililokuwa nalo. Walisema, tunajua wewe ni mwanajeshi ila tayari umekwisha, huna nguvu, utakufia njiani, kwa hiyo nenda tu. Alhamdulillah wala wasalna garni wa kunna qaadin hina. Wengi wa wagonjwa waliosalia katika hospitali ya Saudi waliuawa. Katika video moja iliyochapishwa na kundi la RSF, miili ya watu imeonekana ikitapakaa sakafuni katika jengo moja lililokuwa hospitali. Abu Rabu Ahmed, mhudumu wa maabara aliyefanya kazi katika hospitali ya Saudia, alikuwa amekimbilia mji wa Tawila kabla ya kundi la RSF kuchukua udhibiti wa mji wa El Fasher. Wallahi hasa hali shuuri yaiz jiddan. Kwa sasa sina matumaini. Nimewapoteza wenzangu wengi, watu ambao nyuso zao zilikuwa zimejaa tabasamu. Hakuna tena furaha. Nahisi nimepoteza sehemu kubwa ya nafsi yangu. Kundi la RSF limekanusha shutuma za mauaji ya halaiki na kukanusha madai ya kuchapisha video katika hospitali moja ikionyesha wahudumu wa afya wakijitolea wakihudumia wagonjwa. Katika video moja katika eneo tofauti, mwanaume mmoja anaonekana akiwa amesimama kando ya wenzake waliovalia sare za madaktari akisema madaktari hao wako tayari kuhudumia watu katika mji wa El Fasher. Miungano ya madaktari imepuzilia mbali video hiyo wakisema ni propaganda. Mohamed El Sheikh ni msemaji wa muungano wa madaktari wa Sudan Doctors Network, anasema wahudumu wengi wa afya kutoka hospitali ya Saudi bado hawajulikani waliko. Mmoja wao, familia yake iliweza kulipa fidia na alirejea salama katika mji wa Tawila. Wengine huenda wakauawa pamoja na wahudumu wengine wa afya. Kufikia sasa, hatuna taarifa yoyote kuwahusu. Takriban watu 90,000 wamekimbia mji wa El Fasher huku kukiwa na hofu ya maelfu ya watu wakiwa bado wamekwama katika mji huo. Ni Beldin Waliaula. Waandamanaji nchini Brazil wamepambana na polisi na walinzi wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi baada ya kutaka kuvamia mkutano huo, wakitaka washiriki wa mkutano huo kuondoka, huku wakiwa na mabango yaliyobeba ujumbe wenye kudai haki ya ardhi ya makabila asili nchini humo. Mkutano huo maarufu kama COP30 unahudhuriwa na washirika kutoka karibu nchi 200 wakiwemo wanasiasa wa ngazi za juu. Zaidi na Halima Nyanza. Serikali ya Brazil imeiambia BBC kwamba waandamanaji hao waliokuwa wamebeba fimbo mikononi na wakiwa na mabango yaliyobeba ujumbe uliosomeka misitu yetu haiuzwi, wameonekana kuwa wametoka katika makabila ya asili ya nchi hiyo na makundi ya kisiasa. Wanajeshi wa Brazil pamoja na walinzi wa Umoja wa Mataifa walifanikiwa kuwadhibiti na kuamuru kuondoka katika eneo hilo ambako tayari walikuwa wamevuka kizingiti cha usalama na kutaka kusonga mbele. Katika makabiliano hayo, walinzi wawili walijeruhiwa. Mkutano huo wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi unafanyika katika mji wa Belém uliopo pembezoni mwa msitu wa Amazon ambao ni makazi ya makabila kadhaa ya asili nchini humo.
Wakati huo, wakati mkutano huo ukiendelea, gavana wa jimbo la California nchini Marekani kupitia chama cha Republican, ambaye pia anahudhuria mkutano huo, Gavin Newsom, amekosoa mashambulizi yaliyofanywa na Marekani ambayo yamesababisha mauaji kwenye boti zinazodaiwa kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya katika bahari ya Caribbean. Inafedhesha sana kwangu kuona matukio hayo ya Marekani ya kulipua boti bila uwazi, bila ushauri na ridhaa ya bunge la Marekani. Wawakilishi wa nchi yangu kwa maelezo mafupi ambayo ni ya kuhuzunisha na wajumbe wa Congress, bunge na Senate, ikiwa ni pamoja na Republican, ni kwamba wamekosoa. Kuna tetesi kwamba Marekani inaweza kuishambulia Venezuela kutokana na matukio hayo. Ni taarifa ya Halima Nyanza. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kwamba waliohusika na mlipuko mjini Delhi ulioua takriban watu 8 hawatasalimika. Siku ya Jumatatu jioni, gari moja lililipuka karibu na Red Fort, ambapo ni mojawapo ya maeneo ya kihistoria yanayotembelewa zaidi katika mji mkuu wa India, huku wengine kadhaa pia wakijeruhiwa katika mlipuko huo. Katika matamshi yake ya kwanza hadharani tangu kutokea kwa mlipuko huo, Narendra Modi amesema hii ni njama ya kuirudisha nyuma nchi hiyo. Zaidi na David Nkia. News coming in of an explosion in a car. Ni vyombo mbalimbali vya habari nchini India vikitangaza kutokea kwa mlipuko huo mkubwa. Tragic explosion last evening outside Delhi's Red Fort. Shirika la upelelezi la India NIA limeanza rasmi kushughulikia swala hilo chini ya sheria ya kupambana na ugaidi. Polisi hawajaweka wazi sababu ya kufanya hivyo. Waziri wa mambo ya ndani wa India Amit Shah ameongoza mkutano huo wa ngazi ya juu wa mapitio ya usalama na maafisa wakuu, lakini hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa kuhusu kile kilichojadiliwa. Kufuatia mlipuko huo, polisi wamesema takriban miili 6 imetambuliwa kufikia sasa. Sonu Agrawal amesema kaka yake mkubwa Lokesh aliuawa katika mlipuko huo wa Jumatatu alipokuwa akirejea kutoka kumtembelea jamaa katika hospitali moja huko Delhi. Lokesh, baba wa watoto 2 wa kiume na wa kike, alikuwa na duka katika jiji la Amroha katika jimbo la jirani la Uttar Pradesh. Kamishna wa polisi wa Delhi Satish Kulcha amesema mlipuko huo ulitokea wakati gari lililokuwa likitembea polepole liliposimama kwenye foleni ya magari kabla ya kulipuka. Katika nchi jirani ya Pakistan, waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Mohsin Naqvi amesema shambulizi la kujitoa muhanga nje ya mahakama katika mji mkuu Islamabad limeua watu 12 na kujeruhi wengine 27. Waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amedai kwamba vikundi vya itikadi kali vinavyoungwa mkono na India vilihusika pakubwa. Ni David Nkia, na ndio huyo nampisha sasa tuelekeze viwanjani. Karibu David. Mambo vipi Felix? Salama kabisa, karibu tiririke bwana. Sasa bila shaka hujambo msikilizaji. Usiku wa kumkeleo imepigwa mitanange kadhaa ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya kwa upande wa wanawake. Lyon ya Ufaransa ikaichapa Wolfsburg goli 3-1. Real Madrid na Paris FC wakatoka 1-1, huku SKN ikitandikwa 6-0 dhidi ya Chelsea ya England. Miongoni mwa mitanange ya leo ni pamoja na Manchester United dhidi ya PSG, Barcelona mabaka watakiwasha na Old, huku Bayern Munich wakiwa ni wenyeji wa Arsenal na Atletico de Madrid wakiwakaribisha Juventus ya pale nchini Italia. Kwingine kwa mkurugenzi ama mkuu wa waamuzi nchini ligi kusoka nchini Uingereza Howard Webb amesema lilikuwa jambo la busara na muhimu kwao kwa bao la Virgil van Dijk kukataliwa dhidi ya Manchester City siku ya Jumapili. Van Dijk alidhani kwamba ameisawazishia Liverpool dakika ya 38, lakini mwamuzi Chris Kavanagh na msaidizi wake Stuart Bott waliamua kwamba Andrew Robertson alikuwa katika eneo la kuotea, jambo ambalo lilimwathiri mlinda mlango wa City Gianluigi Donnarumma. Siku ya Jumatatu Liverpool iliwasilisha ombi kwa chombo hicho kinachowasimamia waamuzi nchini humo ili kuelezea wasiwasi wao, kwani wanaamini kwamba vigezo husika vya kosa hilo havikufikiwa na bao lilipaswa kuruhusiwa. Kwingine kwa mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo amethibitisha kwamba kombe la dunia la mwaka 2026 litakuwa la mwisho kwake kushiriki. Mchezaji huyu mwenye miaka 40 ambaye amefunga magoli 953 kwa klabu na timu ya taifa pia amesema atastaafu soka ndani ya mwaka mmoja au miwili kutoka sasa. Michuano ya kombe la dunia mwakani itafanyika nchini Canada, Mexico na Marekani na itakuwa ni ya 6 kwa Ronaldo kushiriki, ambapo tayari atakuwa na umri wa miaka 41. Na kwenye tennis, mchezaji namba 1 kwa ubora duniani Carlos Alcaraz
amesema amefarijika pakubwa baada ya kupambana kutoka nyuma na kumshinda Taylor Fritz katika shindano la kusisimua na kutinga katika hatua ya mtoano ya finali za ATP huko mjini Turin. Kwa ushindi wake, Alcaraz pia ameingia katika ushindi wa moja kwa moja kupata nambari 1 dhidi ya mshindani wake wa karibu kabisa, Muitaliano Jannik Sinner. Alcaraz, raia wa Hispania, ameshinda kwa seti 6-7, 2-7, 7-5, 6-3 katika mchezo ambao ulikuwa ni wavuta nikuvute. Kama kawaida Felix, mimi naondoka lakini siondoki kinyonge, au sio? Na kabisa, hata nimekuwa nikisubiri. Huyu anasema nilishawahi kukopi mtihani wa physics nikapata A, nikapelekwa kushindana. Niliangusha shule mpaka bendera ikashushwa nusu mlingoti. Hatari. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo: manusura waliokimbia mapigano katika mji wa El Fasher nchini Sudan wameelezea ukatili walioshuhudia baada ya mji huo kutwaliwa na RSF mwezi uliopita. Waandamanaji nchini Brazil wamepambana na polisi na walinzi wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, wakidai haki ya ardhi ya makabila asili nchini humo. Na leo dunia inaadhimisha siku ya homa ya mapafu. Hii ni BBC. Ni saa 12 na dakika 16 saa za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya maziwa makuu ni saa 11 na dakika 16. Matangazo haya unayapata kupitia FM redio wa shirika mbalimbali kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa fursa nyingi kwa waendeshaji wa uchumi wa Israel, hasa katika madini, miundombinu, elimu na sekta za afya. Haya yametangazwa na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi wakati wa mkutano na waandishi wa habari na mwenzake wa Israel Isaac Herzog. Na kama anavyoripoti Chube Ngorombi kutoka Goma, raia waathiriwa wa vita mashariki mwa DRC wamepokea tangazo hilo, lakini kwa hisia mbalimbali. Mkuu wa taifa hili la Kongo alithibitisha msaada wa DRC kwa Israel, akitaka ushirikiano wa faida kati ya nchi hizo mbili. Rais Felix Tshisekedi katika mkutano wa waandishi wa habari jijini Kinshasa alisema kwamba kwa rekodi hiyo imekuwa miaka 40 tangu mkuu wa Israel kuwasili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hayo DRC itafanya kazi kando na Israel na watu wake kwa sababu tunajali uwepo wa Israel na amani huko Israel, alitangaza Felix Tshisekedi. Kuna fursa nyingi za kujadili na kupata ushirika wa kimkakati wa kushinda. Kwetu tunazo fursa nyingi za kutoa darasa la biashara kwa waendeshaji wa uchumi wa Israel katika maeneo kadhaa: madini, miundombinu, nishati, kilimo, lakini pia science na afya. Rais wa Israel Isaac Herzog alionyesha uhusiano wa kirafiki na wa kiroho kati ya DRC na Israel, akithibitisha kwamba mataifa haya mawili yanashiriki maadili mengi kutoka kwa Biblia. Mbele ya usalama, alionyesha tumaini kwamba nchi za Kiafrika zitaweza kutatua shida zao, akimaanisha hali ya mashariki mwa DRC. Tunaunga mkono juhudi za Rais Trump katika harakati za kurejesha amani baina ya DRC na Rwanda. Nataka kila mtu kushughulikia kupata suluhisho dhidi ya mvutano badala ya kuzingatia mahali pengine. Kulingana na urais wa Kongo, safari hii ni sehemu ya kuimarisha msimamo wa Israel kwenye eneo la kimataifa na ushirikiano wa nchi mbili, matamshi ambayo yamepelekea Jacques Sintahera, mchambuzi wa mambo ya usalama na siasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuelezea hisia zake. Na kia kushangaza ni kuona wiko nazunguruka ulimwengu nzima kutafuta watu ambao watakuja kupora mali yetu, ingalao serikali yenyewe inaweza kusaidia vijana na kusaidia kampuni zenyewe za wakongomani ili wenyewe wachimbe madini zetu, ili wenyewe waweke maendeleo ndani ya nchi na nchi iendelee. Hata hivyo, Daktari Joseph Musombo, mmoja wa viongozi wa muungano wa mashirika ya kiraia mashariki mwa Kongo, ameridhika na ushirikiano huo
kwa kati ya DRC na Israel. Tumeshukuru kwanza na mapatano hiyo, lakini tunaomba kwamba upande wote mbili upate kuheshimu hayo mapatano. Isiwe kama hiyo yale mapatano ambayo tumeona tena Kongo ikipatia watu wa Etazini madini zetu juu watupatie sekirite ni usalama, lakini mpaka sasa kwa usalama. Ni taarifa ya Chube Ngorombi. Sasa kila tarehe 12 mwezi wa Novemba dunia huadhimisha siku ya homa ya mapafu ambayo bado inaongoza kwa kusababisha vifo vingi miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Na takriban kila dakika moja kuna mtoto ambaye anafariki na homa ya mapafu kote duniani, na ugonjwa huo unaweza kutibika na kuzuiwa. Mwenzangu Beldin Waliaula amezungumza na daktari wa watoto Dr. Margaret Wainaina na Mary Murimi ambaye ni mama mmoja wa wanawe aliugua homa ya mapafu, na alianza kwa kumuuliza ni dalili zipi ambazo mwanawe alikuwa nazo kabla ya kugunduliwa na ugonjwa huo. Mary Wanjiko Murimi, ugonjwa wa mapafu ilishika msichana wangu wa pili. Kitu tuliangalia tukaanza kujua hayuko sawa, alikuwa anapumua haraka sana. Alafu alikuwa na ile sauti ile tunaitanga wheezing. Ukimkaribia tena sana unasikia akipumua, alafu anatoa hiyo sauti ya wheezing hapa pale. Alafu pia alikuwa ameanza kukaa ni kama anataka kuturn pale kidogo. Alafu akaanza kukaa tu ni kama mtu hana raha hapa pale. Alafu pia akaanza kutuambia anasikia uchungu akipumua. Hapo ndo tuliweza kumchukua, kumkimbiza hospitali. Kumfikisha tu hivyo akaweza kuwekwa kwa ile mashine ya oxygen. Walianza na kutuliza ama anakuanga na shida ya kupumua, shida ya ndio saa baadaye wakatuambia wameangalia mapafu yake wakaona there was totally no oxygen. So homa ya mapafu inaletwa na viini tofauti, lakini pia kule kukosa hewa kwa manyumba inachangia. Na tukisema viini tunaongelea viini kama vile virusi, that is viruses, tunaongelea viini kama bakteria, na tunaongelea viini kama fungi. Zote zinaweza leta homa ya mapafu, lakini kama nilivyosema hapo awali, pia kutokosa hewa ikitembea vizuri katika vyumba inachangia kwa homa ya mapafu. Dalili zipi ambazo mama ama wazazi wanafaa kuangalia kwa mtoto? Mara mingi alikuwa salama, lakini akaanza kupumua kwa haraka. Anaweza kuwa na joto ama awe hana, lakini mara mingi atakuwa na joto. Cha tatu ni ya kwamba atakuwa akikohoa. Inavyoendelea kuwa na tahadhari kwa yule mtoto, utapata mtoto anashindwa kula ama anashindwa kunyonya, na pia anaweza hata kosa fahamu. Tunaweza kutofautishaje homa ya kawaida na homa ya mapafu? Homa ya kawaida mtoto atakuwa anaweza kuwa anachafua, yani sneezing, anatoa makamasi, anafungana mapua, lakini haileti ile kupumua kwa haraka. Pia mtoto pengine appetite inaweza kuwa iko chini kidogo, ile hamu ya kula, lakini maisha yake yanaendelea kawaida. Anaweza kuwa na joto kwa umbali, lakini homa ya kawaida ni ya kwamba mtoto yuko nje anacheza, hali yake haiko hatarini. Anafungana, anachafya, anatoa makamasi, anaweza kuwa na kikohozi kidogo, lakini ako salama, hapumui kwa haraka. Tofauti kubwa ni ya kwamba katika homa ya mapafu mtoto hali yake si nzuri, na kwamba anapumua kwa haraka ili apate oxygen kwa mwili. Labda kama mama, ulihisi vipi ulipoambiwa kwamba huu ni ugonjwa wa mapafu? Hakuna mzazi anataka kusikia hiyo ugonjwa. Hata tulianza kujiuliza na alipata lini, ameitoa wapi? Manake haikuwa msimu wa baridi, it was actually very warm. Kamwangalia tukaona hiyo lazima ikuwe tu, ilikuwa kidogo tu, sasa ndo ikakuwa kitu full blown mara moja. It was very scary. Hebu tueleze kipindi kigumu wakati mwanao alikuwa anaugua ugonjwa huo wa mapafu kupitia hali hiyo. Hiyo kulazwa hospitali, alafu unaona, mimi mwenyewe nilikuwa naona vile anapumua, naona mtoto hayuko sawa. So juu alikuwa anapumua kwa haraka sana. Kuna usiku pia alilala like throughout, haamki. So ikafika mahali nikauliza daktari, hata chakula tumuamshe ama ni madawa tumempea ndo inafanya akae ni kama amelala more than the hours that she's supposed to sleep. Daktari, kina nani wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu? Kwa sababu unapata kuna wakati mwingine
pengine pia watu wakubwa wanapatikana na pneumonia? Watoto sana sana wanapatikana na ugonjwa wa pneumonia. Watoto ambao wametoka kuzaliwa, neonates, wenye wako chini ya mwezi mmoja. Kikundi kingine ambacho kiko hatarini sana ni watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Hicho kikundi bado kiko hatari kwa sababu ile kinga ya mwili bado haijajijenga ikawa iko dhahiri kabisa. Kwa watu wakubwa pia wanaweza patikana pengine wakiwa na magonjwa mengine kama vile kinga yako ya mwili imepelekwa chini na ugonjwa mwingine wowote kama vile virusi vya HIV. Lakini pia kwa mfano umekuwa uko na ugonjwa wa saratani na umekuwa ukipokea dawa za kupingana na ule ugonjwa. Kwa watu wakubwa sana sana tunauona kama kuna sababu zingine ambazo zinapeleka kinga yako ya mwili chini. But pia si kitu cha kawaida mtu ambaye kinga yake iko vizuri tu kawaida kupata homa ya mapavu mara kwa mara. Na labda kabla mwanao kuugua ugonjwa huu wa homa ya mapafu au pneumonia, je, ulikuwa na taarifa yoyote kuhusu ugonjwa huu? Hapana, hata kidogo sikuwa nayo, sababu hautarajii ya kwamba inaweza kufikia. Okay, ukienda pale hospitali utasikia hii wakati ya vaccine watajaribu kuelezea. Niseme ujumbe nilikuwa nao kidogo tu, lakini ni vile tu unafikiria kama mzazi, hiyo kitu si kitu inaweza kufikia. Na labda hatua zipi unachukua kuzuia maambukizi mengine? Hii kama huyo vile tushamjua ako hivyo, hata akohoe tu kidogo, hiyo tunakuwa tutapeleka hospitali. Na sasa juu pia ya kukua tumeenda hospitali mara kama 2-3, na tayari tushaelewa symptoms, tushaelewa ni nini tunafaa tuangalie, tushaelewa ni aje tunaweza kaa na wao vile hatutashinda tukiwa expose katika hii ugonjwa, na tumejihami vile tutahakisha hata hao wengine hatutajipata katika hiyo kesi kama hiyo ya mtoto wangu wa pili. Kuna hatari ipi ama kiasi gani ikiwa ugonjwa huu hautibiwi kwa mapema? Kwa watoto, isipotibiwa kwa wakati unaofaa, ule mtoto hali yake ya afya itakuwa hatarini, atahitaji kutumia oxygen kwa sababu mapavu ndio yanayosaidia kutoa carbon dioxide nje na inasaidia kupeleka oxygen ndani. Wakati uko na homa ya mapavu, hiyo gas exchange haifanyiki vile inavyostahili. Na hata hali ikiwa mbaya, tunaona ya kwamba homa ya mapavu fanya watoto wengi kuaga dunia. Katika zile zinaletwa na viini, ndio inaongoza katika vifo vya watoto. Alafu ugonjwa huu labda unatibiwa vipi daktari, kando na kuongezewa oxygen? Kwa sababu watu wengi sana hutumia antibiotics pale kwa maduka. Ugonjwa huu utibiwa kivipi? Ugonjwa huu unaletwa na viini tofauti. Unaweza pata ugonjwa huu uko na pneumonia lakini imeletwa na virusi vya viruses. Unaweza letwa na bakteria na pia unaweza letwa na fungi. Zote zinaleta homa ya mapavu. Kwa hivyo jambo moja ambalo ninaweza elezea wananchi wajaribu wasiende dukani na kununua antibiotics. Tunahitaji diagnosis, tujue ya kwamba hii homa ya mapavu imeletwa na shida gani. Kama imeletwa na viini vya bakteria, then tunakupea antibiotic. Kama haujazidiwa sana, hata tunaweza pea antibiotic ambayo unatumia kwa kumeza na wanakunywa kwa siku 5 hadi 7 na wanapona. Na kama umezidiwa sana, then ni wakati unaongezewa oxygen, haukuli, unaongezewa maji ya kuhakikisha hauna dehydration, na pia unapewa zile antibiotics ambazo ni za mishipa, IV antibiotics. Unaweza hitaji kupigwa picha ya kifua ndi kuangalia mapavu yameathirika kiasi kipi. Pia kuna test za damu mingi ambazo tunafanya ili kutuelekeza jinsi ya kutibu hiyo homa ya mapavu. Jambo la muhimu ni kwamba ukipata mtoto ako na zile signs and symptoms za homa ya mapavu, usitibu mtoto wewe mwenyewe. Nenda katika kituo cha afya, wacha wamwangalie mtoto wako, waangalie wanahitaji kufanya test zipi na wakuelekeze vilivyo ili mtoto wako asiathirike zaidi. Na muda hauturuhusu kuendelea, lakini taarifa nyingi zitakuwa zinachapishwa kwenye tovuti ya bbcswahili.com, ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na vile TikTok. Matangazo haya ya Amka na BBC yamehaririwa na Halima Nyanza na kusimamiwa na David Inkia kwa ushirikiano na Beldin Waliaula. Fundi wa mitambo huko Nairobi amekuwa ni Habat Masua na Dar es Salaam Tanzania amekuwa ni Samba Tenzi. Mimi ni Phyllis Mwote, msikilizaji, na kuaga, lakini nakutakia Jumatano iliyo na mafanikio kemkem. Hii ni BBC.